sisi na hata mimi mwanzo niliposikia kwamba itimai tulivyopata taarifa kwamba mkuu wa mkoa amehama kutoka Dodoma, aliyekuwa Dodoma ndugu Shirima akahamia huku, tukasema basi mambo ni mazuri vile vile, kwa sababu huyu bwana tulikuwa naye Dodoma tulifanya itimai Kondoa na tulipata ushirikiano wake wa hali ya juu kabisa, na ili hali si katika madhehebu yetu, lakini tunashukuru kwamba alitoa ushirikiano yeye pamoja na rasi wake na katibu tawala wa mkoa wake, naye pia si katika Waislamu, lakini ushirikiano ulikuwa mkubwa mpaka yule rasi akathubutu kusema kwamba nilitaka jitimee fanyike Dodoma mjini hapa, lakini mniruhusu nje na kakitika kwa nikae nisikilize mpaka mwisho. Tukamwambia inshallah iko siku tafanya hivyo. Fungue masikio zaidi na mtulize fikira zenu zaidi. Tuna wahadhiri wawili mpaka sasa hivi walioko kwenye njia moja wasemavyo Waswahili, ambapo ni ustadhi au Dr. Sule pamoja na ustadhi Ali Kadogo. Atakayeanza atakuwa ni ustadhi Dr. Sule. Mada yake itahusu Qur'ani katika karne ya science na teknolojia. Qur'ani katika karne ya science na teknolojia. Kwa hiyo kwa muda huu insha Allah isichukue nafasi mkaona labda nawaharibia muda wenu na nafasi yenu, nimkaribishe Dr. Sule aweze kufikisha hii mada. Nadhani kama ni muda wa kuweza kujaa kanda moja inaweza ikamtosha Dr. Sule. Maana wahadhiri hawa wakishasimama kuna vitu wakati anaongea shekhe wangu watunduru watu vimeshapanda kichwani. Maana msemaji akikaa kwenye mic hapa vinakuja wenyewe. Kwa hiyo inabidi lazima ifikie mahali tuweke limit. Kinyume cha hivyo kuna watu wana ubavu wa kuongea masaa matano. Hachoki na wala hayapungukiwi na maneno. Kwa hiyo kwa muda huu nadhani tutasitisha matangazo. Dereva wa huduma ya kwanza naomba afike mara moja, kuna mgonjwa atakupeleka hospitali. Dereva katika haya magari yetu yanayohudumia hapa anaomba afike haraka haraka, kuna mgonjwa anataka awakiwe hospitali. Karibu Dr. Sule. Tayari bwana sahib? Tayari. Karibu Ustazi Sule uweze kufikisha kwa Uislamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام نتمكن من يزمك. أنا سمع من يوي الله ndani ya سورة ياسين. Na ni jina la sita miongoni mwa majina 99 ya Allah yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amejifunua kwa mtume kwa jina la Allah
Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Kudus, Al-Salam, jina la sita. Mola ambaye anakupa uhai na ujanja ulionao hivi sasa. Mola ambaye aliyekuachia wewe nafsi itwete na ifanye mambo yake, ilhali kuna wenzako hivi sasa wapo katika mwana ndani. Wakati wewe unacheka na kufurahi kusikia maneno ya Allah, kuna watu wanang'olewa roho zao hivi sasa kwa hatari kubwa mno. Kwa hivyo unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu akitajwa, unatakiwa uonyeshe mahaba. Watukufu wapenzi wa Islam, kama alivyosema alhabibi hapa ustadhi Amir Hamza, kwamba mada ambayo nakusudia kuifikisha mimi kwa kipindi hiki ni maudhui semayo Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia. Kwa nini nafikisha mada hii? Nafikisha mada hii kwa sababu dunia inadai imeingia katika karne ya sayansi na teknolojia. Lakini inapotamkwa mara nyingi kwamba dunia imeingia katika karne ya sayansi na teknolojia, basi huwa ni agharabu Muislamu naye kusomwa kwamba kaingia katika karne ya sayansi na teknolojia, kwa sababu Uislamu inaonekana miongoni mwa dini za nyuma zenye mambo ya kispirituale peke yake na haikukombaini na mambo ya kifizikale. Jambo hili linapelekea Uislamu kuonekana dini ambayo imepitwa na wakati. Kwa hali hii tu jamii imekuwa na ugumu katika kuelewa, hasa inapofika mahala Uislamu au shehe kiongozi wa Kiislamu anaikumbusha jamii juu ya jambo fulani, huonekana ameingilia mambo yasiyofanana naye kwa wakati wake. Lakini shekhe anapotamka anatoa wapi? Anatoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyehifadhishwa maneno na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Qur'ani ndiyo mwongozo wa Islam. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo ya mwisho kuteremshiwa katika mitume na manabii wake. Qur'ani alishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mwaka wa 611. Watu wa tarehe, history, wanasema AD. Ima inaweza katika maneno mawili, ima la Kilatini au ipelekwe katika Kiingereza, lakini bado itabaki kuwa AD. Ima itakuwa anno domino au itakuwa after death, lakini kusudio ni AD. Qur'ani imeteremka mtume akiwa na miaka 40, yani alizaliwa 571, 611 akateremshiwa Qur'ani. Qur'ani kadumu kwa kifua cha mtume akiteremshiwa kwa miaka 23 mpaka mwaka wa 633. Miaka 13 kati ya hii 23 Qur'ani iliteremka mji wa Maka, yani 611, 623. 623, 633 Qur'ani kateremka Madina. Mungu akampa mtume ndio kitabu kinachosomwa leo duniani. Qur'ani yenye sura 114 zilizohifadhiwa katika juzuu 30. Mungu akaweka aya 6236. Akatamka maneno 76440 yaliyohifadhiwa katika herufi 322373. Maneno haya ndiyo yanaitwa Qur'ani. Ni maneno madogo, unaweza ukayafomu kwenye kitabu kidogo, katia mfukoni ukatembea nacho. Ni maneno machache
kimaelezo lakini ni maneno mapana kwa tafsiri. Maneno haya ndio tunajivunia Waislamu kuonyesha kwamba na sisi tuna muongozo kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani. Na Mola mwenyewe alitaka katiba dunia nzima, katiba iwe ni Qur'ani na ufafanuzi iwe hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio kitabu pekee kinaweza kugawa haki na sheria. Kwa hivyo tunapoitamka Qur'ani hatutamki kitu kidogo, tunatamka kitu kikubwa ambacho jamii inapaswa kufahamu nini kinakusudiwa. Lakini Qur'ani ni muujiza. Kwa nini imekuwa muujiza Qur'ani? Kwa sababu vitabu vyote duniani havina password namba isipokuwa Qur'ani peke yake, kwa sababu Qur'ani imefanywa password namba, imefanywa namba ya utambuzi, imekuwa na funguo. Qur'ani imekuwa kama mlango wenye kitasa na una funguo yenye meno yaliyotimia. Lau utaleta meno kinyume na funguo ile original, basi haifunguki. Qur'ani imepewa password namba, interlocking system on belt number 19. Imewekwa na funguo maalum ya ufunguzi wa Qur'ani yenyewe, lakini ni kigao. Qur'ani imefungwa katika mambo ya mathematics, imefungwa katika mfumo wa kihesabu on base number 19 kutumia funguo ya nambari 19. Kwa nini Qur'ani inafungwa kwa 19? Kwa sababu 19 the first and the last numbers ni mwanzo na mwisho katika namba, mfumo wa kimahesabu. Waliokwenda shule wanakumbuka kuna namba nzima na namba za kuhesabia. Tunapotamka namba nzima katika mahesabu ni moja mpaka 9 full stop. Ukiseka ukiweka 10 unafanya ya kuhesabia, unaongeza sufuri mbele. Kwa nini Qur'ani imekuwa na moja mpaka 9 na imebeba namba moja ya awali na 9 ya mwisho? Kwa sababu the first and the last revelation. Qur'ani ndio mwanzo na mwisho katika funuo. Yaani Mungu katika ufundi wa matamko na mafundisho, katika Qur'ani katulia na kamaliza kazi. Hahitaji kuleta kingine. Bini utakavyobuni kile ambacho kinaweza kuisaidia na kuiongoza jamii katika ulimwengu hakifikii Qur'ani walau kwa walau kwa 25%. Hakuna. Qur'ani imekamilika. Utajuaje Qur'ani imefungwa na namba 19? Unaweza ukajua kwa kutazama msahafu. Qur'ani ina sura 114. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha na ina aya 7. Ya kwanza kabisa inatamkwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno haya kwa Kiarabu yana herufi 19. Kama una msahafu hapo, fungua utazame. Maneno haya katika herufi za Kiarabu yako 19. Na ndio Qur'ani nzima imefungwa hivyo. Inagawika kwa 19. Ndio maana sura 114 za msahafu unaweza ukazigawa kwa 19. Utazigawaje? 114 gawanya kwa 19 inaingia mara 6 akibaki chochote. Ndio kusema 19 mara 6 114. Herufi zote za Qur'ani ziko 322,373. Tangu be ya kwanza katika bismillahi katika sura ya kwanza, Suratul Fatiha, maneno ya semayo bismillah, herufi ya kwanza, mpaka mimi ya mwisho katika aya 6 katika Suratul Nas, Mungu anaposema, minal jinnati wa nas, kuna sini herufi ya mwisho kule. Herufi hizi zote kizihesabu ziko 322,373. Ukigawa kwa 19 zinaingia mara 16,967. Maana yake kwamba 16,967 mara 19 ya herufi za bismillahi sawa sawa na 322,373 ya herufi zote za Qur'an. Interlocking system on base number 19. Imegawanywa Qur'ani katika password namba ya 19. Siendi sana hapo,
Pilingu atapita maana anga zake namwachia mdogo wangu. Tarajieni vitu baada ya magharibi vingine vikali zaidi kuliko hivi atapaa navyo Pilingu. Waislamu, labda sasa tuitazame Qur'an, tuingie kidogo ndani, wakati ya utoshi. Na nimeshafungwa spido governor mapema kwamba kuna watu wanaweza masaa matatu, mmoja wao mimi. Mimi mkinipa bakaisha hapa magharibi tunaweza tukai swali saa tatu vile vile. Maana mimi nikipata gamaiki kama hivi alhamdulillah. Aha. Unajua kila mtu ana ulevi wake, mimi ulevi wangu kuzungumza. Shafahamu sana eh? Sasa nitafupisha maana nimeambiwa dakika 45 nimechelewa risali moja niwe nimemaliza. Waislamu, jambo ambalo ningependa nilieleze ndani ya Qur'an. Kwa sababu Qur'ani tumeshaiona kwamba ndio kitabu kilichowekwa katika mfumo wa kielimu. Mimi napenda tuguse aya chache na matukio machache ndani ya Qur'ani yatayokwenda sambamba na karne hii ya sayansi na teknolojia, ili kujaribu kuikumbusha jamii kwamba popote anapoonekana Muislamu katika jamii itazamwe kaonekana mtu mwenye elimu, na isionekana isionekane kasimama mtu wa kula pilau. Maana jamii imewapokea Waislamu watu wawali. Hivyo hata kama hivi tunafanya ijtimai hii na chakula kinaliwa hapa, jamii imekuwa ikitambua kwamba Waislamu tushachangishana, sasa tunaendelea na fujo zetu za kuchapa mpunga. Hatuchapi mpunga peke yake. Uislamu ni dini, Qur'ani ni kitabu chenye uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually. Uislamu ni kitabu cha pekee. Qur'ani ni kitabu cha namna yake. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio dira sahihi ya ulimwengu katika kuielekea haki. Kwa hivyo tunajaribu kuikumbusha tu jamii. Maneno ni mengi ndani ya Qur'an. Vitu ni vingi ndani ya Qur'an. Hatuwezi kuvieleza vyote, lakini tutaeleza kwa kifupi. Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yametajwa na Qur'an, miongoni mwa mambo ambayo yametajwa na Qur'an ni dunia. Dunia tufe ambalo tumeishi leo. Mwenyezi Mungu anataja dunia ndani ya aya nyingi katika Qur'an. Katika sura tofauti tofauti Mwenyezi Mungu ametaja. Na dunia ni miongoni mwa sayari zilizopatikana kutokana na mfumo wa mpasuko, mripuko, the Big Bang, uliosababishwa na joto kujaa katika hali moja ya jua lilokuwa na hali ya kigesi. Maana watu wataalamu wa mambo ya sayansi karne ya 19-20 wanasema dunia imeumbwa kutokana na kitu kinaitwa animal clouds, mfano wa mawingu yenye hali ya gesi yaliyobeba ndani yake silicon, iron, calcium, carbon dioxide na viji elements vingi ambavyo vilishikamana vikawa vinazunguka kwa kasi. Yani kabla ya kitu chochote hapo kuumba, wanasema vilikuwa vikizunguka kwa kasi kwa muda wa miaka bilioni 5. Yani ile jua moja ilipokuwa limeshikamana lilikuwa linakwenda kwa spidi kubwa angani likafanya kazi hiyo kwa muda wa miaka bilioni 5. Mpaka joto likazidi katika lile dude, na kwa spidi kali ya jua hili moja lilionekana katika hali ya disk-like shape kama sahani inayopepea angani. Jambo ambalo joto lilipozidi likaripuka mlipuko mkubwa wanaita the Big Bang, uliosababisha mapande makubwa kusimama na kutawanyika angani ambayo leo wanayaita solar system ama sayari. Maneno haya ni ya wasomi wa mambo ya kisayansi karne 20, 19, 18. Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha mtume maneno ambayo anapiga x maneno yaliyotamkwa karne 21. Yani Mungu kamwambia mtume karne ya 7,
washirikina wanaita dark period, zama za giza. Hakuna darbini, hakuna kompyuta, hakuna puto, hakuna meri, hakuna kitu chochote wakati mtume anafundisha maneno hayo. Hakuna mfumo wa jambo lolote la kisayansi wakati huo Mungu anamfundisha mtume. Kuna maneno yamefundishwa na watu karne 20, 18, 19 wakishirikiana na kompyuta, wakishirikiana na maputo, wana satellite, wana vipima joto, wana vitu vingi. Mungu aliyesema zama za giza anapiga X maneno ya right period zama za mwanga. Kwa nini Mungu ana crash? Kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Anajua zaidi katalogi alichokiumba kuliko aliyeumba atakavyosoma kile kilichoumbwa na muumba. Kwanza Mungu anapiga X hesabu za uumbaji wa dunia. Wasomi waliojiita wasomi wanasema dunia imeumbwa kwa miaka bilioni 5. Mungu anasema hiyo ya kwenu. Mimi niliyeumba sikuumba miaka bilioni 5. Tena ili kudhibitisha kwamba alichosema Mungu ndio beta kuliko anachosema wao, amewagwaga na maswali manne makali hayajibiki na mtu yoyote isipokuwa Muislamu aliyekwenda shule tu. Kwa hiyo Waislamu wanakuwa madume kwa maneno hiyo kuliko mtu yoyote duniani. Ndio maana yake. Ni maneno magumu kidogo hayo kuyatamka, lakini mtanivumilie, itabidi tu niyaseme kwa sababu ni maneno ndivyo ilivyo. Yaani hayo maneno huwezi kujibu kama ukusoma katika madarasa ya mtume. Ujui, utajua mpaka kiyama kije. Na sio kwamba maneno yenyewe kubabaisha ya kisomi, lakini ukae na kompyuta, kompyuta itasema haijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kuieleza kuumbwa kwa dunia. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sitati ayami wa kana 'arshuhu 'alal ma'. Allah anasema kaumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ayami ni neno la Kiarabu hilo, limetumika kwa neno ayami ili upate kuvutika mwenye akili kujua, lakini sio siku zilizotajwa hapo kwa maana ya zile siku za kiakili unazoona kwa macho, sizo. Fi sitati ayami wa kana arshuhu alal ma'i, kaumba mbingu na ardhi katika siku sita. Na kwa ufundi mkubwa Mwenyezi Mungu wakati anaumba vitu vyote, kabla hajaumba arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Sallu ala nabi. Allah anasema kaumba mbingu na ardhi katika siku sita. Hapo kuna swali la kujiuliza. Ikiwa mbingu na ardhi zimeumbwa katika siku sita, siku zipi hizo alizoumbia Mungu? Ni hizi za kuzama na kuchomoza kwa jua? Jibu hapana. Maana katika uumbaji au katika siku zimegawika mafungu mawili. Kuna siku za kiumbaji na kuna siku za kitauhidi. Kuna siku kwa ajili ya kumjua Mungu tu, na kuna siku kwa ajili ya kuonyesha ufundi wa Mungu katika uumbaji. Ama siku alizotumia Mungu kuumba sio hizi za kuzama na kuchomoza kwa jua, kwa sababu hizi zimewekwa kitauhidi ili upate kujua Mwenyezi Mungu yupo. Ndio maana anasema katika aya nyingine, Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin ulil albab. Katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na tofauti ya mabadiliko ya kila siku na ione ya usiku na mchana, la ayati ulil albab, ni dalili kwa watu wenye akili kujua Mungu yupo. Yani likichomoza tujua kuna watu wanakaa wanajua ama kweli Mungu yupo. Lakini utajuaje Mungu yupo kwa kuchomoka jua tu? Si linachomoka, si ndio kawaida yake, si nature hiyo? Utajua kama unataka kuzama ili ujue. Utajua kwamba kuchomoka kwa jua siku yoyote ni kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mfumo wa mwendo wa jua na namna inavyopatikana siku katika sayari zote zinazofikiwa na jua katika mfumo wa siku na mchana, zikiwa na tofauti ya nyakati na muda urefu katika siku. Unaweza kujua kwamba mbingu na ardhi ni dalili kwa sababu namna zilivyoumbwa zisivyo na ikhtilafu, hazipasuki, hazifanyi kreki, hazibadiliki. Unajua utofauti wa usiku na mchana kwa sababu ya mfumo wa sayari katika kuogelea. Ili iwe siku katika hizi siku za usiku na mchana, sharti kuwepo na sayari tatu zenye kuzungukana. Hii ndio inasababisha dunia ipate usiku na mchana, positive na negative.
kwa sababu dunia inalizunguka jua kulia kwenda kushoto. Mwezi unazunguka dunia kulia kwenda kushoto. Na jua linaogelea katika orbit yake kulia kwenda kushoto. Just a swim on the orbit according to law. Vyenyewe vinasukumana kuzunguka vikiwa vinazungukana kulia kwenda kushoto, na hii ndio inapata positive na negative. Mara jua linasogea mbele, mwezi unakuja nyuma, unatumba kwenye upande mmoja wa dunia, inakuwa giza, inakisi mwanga, inaleta nuru ya usiku. Mara jua lina move mbele, dunia ina move mbele, inapiga ultraviolet direct, sunlight inatokea pale, inapatikana mchana, mambo yanapatikana kama hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwa hii tofauti ya usiku na mchana, ndo nyinyi mtapata kujua kwamba Mungu yupo. Mtajuaje? Mnajua kwa sababu mfumo wa jua katika kutoa usiku na mchana, sayari hizo zinazungukana kulia kwenda kushoto. Na ndio maana Mungu anaonyesha kwamba mfumo wa vitu vyote katika elimu ya kiungu, basi sharti viende kulia kwenda kushoto. Ndio maana alipoiumba dunia na kuwaweka wanadamu, alipomaliza mitume wake wote, akaona sasa namaliza, huu ndio umawamisho. Akateremsha kitabu kinachoendana na mfumo sawa sawa wa siku na mwendo wa dunia. Kama unavyoona dunia ikizunguka jua kulia kwenda kushoto, ndivyo ikaandikwa Qur'ani maandishi yake kutoka kulia kwenda kushoto. Ndio maana leo unakuta sayari hizi zikizungukana kulia kwenda kushoto, unaiona dunia inazunguka kulia kwenda kushoto, Qur'ani imeandikwa kulia kwenda kushoto. Msahafu wenyewe mpango wake katika sura unatoka kulia kwenda kushoto. Waislamu wanapofanya ibada ya pamoja huwa ni swala. Hiyo ndio ibada kubwa ya pamoja. Katika ibada kubwa, wanapomaliza ibada yao, basi sharti watoe salamu kulia, wamalizie kushoto. Wakitufu katika Kaaba, siku zote wanapokuwa ibada ya hija ya mwaka mzima, Waislamu wote wanakusanyika, basi wanatufu katika Kaaba wakizunguka mara saba kulia kwenda kushoto. Maiti wa Kiislamu, Muislamu akimaliza uhai wake, akilazwa katika mwana ndani, anapachikwa kwanza bega la kulia, juu linamalizia la kushoto. Alipozaliwa kiumbe huyu, watu wa reproduction wanajua kwamba chromosome X or Y inapochupa katika urethra, ikagonga katika vaginal wall, wakati inasafiri kwenda kwenye fallopian tube ili ikatengeneze yai lile, lipatikane mtoto wa kike au wa kiume, huraundi, huzunguka raundi saba kulia kwenda kushoto. Basi watu wakaiga. Ndio maana leo nakuta aliye design bolti, bolti inafunguka kulia kwenda kushoto. Aliye design nati, nati inafunguka kulia kwenda kushoto. Aliye tengeneza feni, feni inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliye tengeneza chupa, chupa ya maji haifunguki, sharti uzungushe kulia kwenda kushoto. Watu wa usalama barabarani wanakwambia ukitaka kuvuka tazama kulia, malizia kushoto. Mungu na huo ndio Uislamu. Huyo ndio Mungu na huo ndio nini? Huo ndio Uislamu. Huyo ndio Mungu na huo ndio Uislamu. Mungu anaonesha ni kwa kiasi gani Qur'ani kitabu kilivyotimia. Kwa vitu vyote just a swim on the orbit, tena kulia kuelekea kushoto, vinakwenda katika mfumo wa kulia kwenda kushoto. Sayari zinazunguka hivyo, wanadamu wanakwenda hivyo. Sasa swali linakuja, ikiwa mbingu na ardhi zinafanya kupatikana usiku na mchana katika mfumo wa sayari tatu, na Mungu anaonyesha kuna siku za kitauhid na siku za kiumbaji, siku za kitauhidi ndio hizi, sasa Mungu anafika mahala anatufundisha kwamba tofauti ya usiku na mchana ni dalili kwa watu wenye akili, sisi tutajuaje kwamba kwa kufanya hivi hapa sasa ndio Mungu yupo? Tutajua kwa sababu mfumo wa maumbile ya kiungu umepangwa kulia kwenda kushoto. Ili upate amani na salama katika maisha yako ya dunia, lazima ukubali kufuata muongozo wenye maandishi ya kulia kwenda kushoto. Na usi mwingine ni Qur'ani al-Karim, maneno matukufu ya Allah yaliyofungwa katika mfumo wa kisomi kabisa kabisa. Watukufu wa Islam, tunapozungumza Qur'ani ni pana, lakini tusiende sana hapa kwa sababu ya muda. Hebu turejee kidogo katika swali letu. Mwenyezi Mungu
anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'. Yeye Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi katika siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Tumeshaona kwa mfumo wa maelezo ya Qur'an siku iliyotajwa hapa si ya kuzama na kuchomoza kwa jua. Basi siku ambayo Mungu katumia kuumba mbingu na ardhi ni siku gani hiyo? Kwa sababu haihusiki sharti kuwepo na jua na mwezi. Wakati Mungu anaumba hakuna jua na mwezi katika mfumo wa kupatikana kuzungukana. Ina maana Mungu aliumba vitu siku sita zilipotimia katika umbaji, kila kitu kikapewa go ahead kikaendelea na shughuli zake. Sasa kabla Mungu hajamaliza kazi hiyo, Mungu anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayyam. Mbingu na ardhi Mungu kaziumba siku sita. Alijuaje Mungu siku ya kwanza mpaka ya sita wakati anaumba ikiwa hakuna usiku na mchana wakati huo? Umelisikia swali hilo? Yaani ile swali ndio Mungu kampa mtume, mtume katupa sisi na sisi tunatesa nalo. Sijui nimeeleweka vizuri mabwana. Yaani ile swali Hilo swali kija huwa tulia mpaka kwanza ukae kwa mashehe, mpate shehe Jamali kula vitu, mpate shehe mzee kula vitu, mpate shehe pale Jumaa kula vitu, kana kina shehe Tilingwa watakupa vitu. Vitu hivi ndivyo walivyo navyo mashehe, lakini kwa bahati mbaya zaidi mashehe si watu wa kujidai. Lau mashehe kile walicho nacho angekuwa wanaamua kukifasua na kutanua kuonekana ni vipi walivyo katika ilmu, basi jamii ingepata ujumbe mkubwa sana. Lakini wameiga tabia ya mtume, wapole na wachache wa usemaji lakini wengi katika utendaji. Lakini kwa sababu ya jambo hili linapunguza kasi ya heshima ya mashehe, basi sisi wapambe tunakuwa nuksi kuliko wenye mali. Ndio maana nikipata maiki mimi naitumia vizuri ili kuonyesha mimi mwanafunzi niko hivi, akisimama shehe itakuwaje? Maana mabwana mimi mwanafunzi. Meza nzima hapa mimi ndo mbeba kanda mbili wao. Wallahi lazim mimi ndo niko nyuma kwa elimu kuliko watu wote hapa nyuma. Lakini tunajaribu kuonesha ni kwa kiasi gani watu hawa walivyo na elimu. Usifikirie tu wamekaa kwenye banda la makuti ukaona hawakusoma. Wana elimu hawa, wanatisha. Watukufu Waislamu, aya inaonesha ni kwa kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyofundisha kupatikana kwa siku. Sasa hii siku inapatikanaje katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi katika siku sita? Mimi sitaki niitaje, lakini nitakupa mahala pa kwenda kuipata hiyo siku, tuseme inshallah. Yaani ili ujue sasa Mungu aliwezaje kujua leo siku imekwisha, leo siku imekwisha wakati huo hakuna mwezi, hakuna jua, hakuna usiku, hakuna mchana. Utajuaje sasa? Mimi nitakupa mahala pa kwenda kupata jibu hilo, na wewe kasome nyumbani kamtafute wako umlinganie. Tuseme inshallah. Inshallah tuko tayari kuchukua majibu hayo kuyapeleka mkono juu. Wanaopenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tushushe wote. Takbir. Allah. Asijasikia. Takbir. Allah. Naona maneno sasa. Mtwara ni raha, si raha. Raha kubwa kabisa katika ijtimai Mtwara. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri kina Sheikh Jamal. Amin. Watukufu Waislamu, aya inamaliza inasema wa kana arshuhu wal ma. Wakati Mungu anaumba mbingu na ardhi, basi hiyo arshi ya Mwenyezi Mungu ilibebwa na maji. Na maji haya ukitaka kuyatazama kwa kina utayakuta katika suratu al-Anbiya sura ya 21 aya nambari 30. Mungu kayataja vizuri maji haya pale aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Akajalia kukiumba kila kitu kwa maji kabla ya chochote. Mungu anasema vitu vyote kaviumba kutokana na maji. Hata watu wa laboratory, watu wa maabara wanakubali, wanasema cytoplasm ambayo inaunda cell 6 hadi 8% inaundwa na maji. Kwa nini inaumbika kwa maji? Kwa sababu maji ndio hali ya kiuhai. Kwenye maji kuna vitu vingi. Kwenye maji kuna kitu kinaitwa oxygen. Kwa sababu ili ipatikane maji lazima hewa mbili zishikamane, hydrogen 2 and oxygen, yani hydrogen na oxygen zikishikamana pamoja ndio inatengeneza kitu kinaitwa nini? Maji. Na ndio maana hata dunia yenyewe ambayo ni kubwa yenye ukubwa wa maili milioni 510, dunia yote ukubwa wake ni maili milioni 510, 71% ya dunia ni maji na 28.8% ni nchi kavu.
ina maana mbili na nusu ya dunia ni maji na moja na robo ni nchi kavu. Mungu akiamua kuimaliza dunia anaambia maji tufunika kibaki kitu. Lakini kwa subira Mwenyezi Mungu anatuacha balaa nyingi tunafanya hapa. Wala hakasiriki Mwenyezi Mungu. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anatisha na ana mapenzi makubwa kwetu ikiwa tunataka mapenzi. Kwa hiyo ukitazama dunia imeumbwa sana kwa kitu kinachoitwa maji. Sehemu kubwa ya dunia ni maji. Kwa nini yanakuwa maji? Kwa sababu maji ni uhai. Ndio maana leo nakutata makampuni ikipata nayo kutengeneza maji, sio inatengeneza, ikijaza maji kwenye chupa. Hakuna maji yanayotengenezwa na mtu. Ikijaza maji kwenye chupa inayaita uhai. Yaani imejaza tu. Haitengenezi. Hakuna mtu anathubutu kutengeneza maji. Utatoa wapi? Unayo wewe oksijeni yako na hidrojeni zako ukachanganye. Utazitoa wapi oksijeni zote za Mungu, hidrojeni zote za Mungu? Ndio maana Allah anajisifu anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mwenyezi Mungu mbora katika uumbaji. Kaumba vitu haumbi tena mwingine. Mungu akiumba kitu shekhe huwa kitengenezwi na mtu mwingine. Ndio maana leo wana sayansi dunia nzima wanakubali atakupigia hiyo pilingo kwamba mwanadamu ameumbwa na kitu kinaitwa chromosome. Mbegu ambazo hizo zinasafiri moja X na moja Y, ndani huko ndo kuna kitu kinaitwa chromosome katika ile mbegu ya kiume X O Y. Katika mbegu hizo Waislamu wanasema inatengenezwa kwa mwanamume katika kitu kinaitwa makende. Kule kwa mwanamume katika sehemu inaitwa makende. Inazalishwa na nini hiyo mbegu? Mungu kiwanda chake kutengenezea mbegu hizo katika makende ni vyakula vyote vya protini unavyokula mwenyewe kwenye sahani. Wanakubali wana sayansi kwamba vyakula vya protini ndio vinasababisha kupatikana kwa kitu kinaitwa mbegu ya kiume, yani chromosome. Swali. Mbona watengenezi maabara zao kwa vyakula vya Mungu wakatengeneza chromosome zao, wakaumba watu wao wakaweka kwenye dunia ya Mungu, Mungu akawa na watu wake na wao wakawa na watu wao? Hawawezi, hawataweza kwa sababu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Katukuka Mwenyezi Mungu mbora katika uumbaji. Nani tena atafikia daraja hiyo? Mungu angekuwa anataka siangempa Muhammad naye awe naomba vijitu vyake, ngwe hapa vya Muhammad hapa vya kwake. Lakini hakutoa fursa hiyo shekhe. Vitu vyote kamwachika kana navyo Mungu mwenyewe. Vile alivyotaka kumpa, alhamdulillah akampa. Kwa hivyo Waislamu katika aya inamaliza inasema wa kana arshuhu ala almai, katika arshi ya Mwenyezi Mungu wakati anaumba ilibebwa na maji. Hapo napo kuna swali la msingi Mungu analiacha hewani, lakini akilitolea majibu ndani ya Qur'ani kuonesha Waislamu kwamba Qur'ani ni kitabu beta kwa kiasi gani. Anafanyaje Mungu? Anatuambia vitu vyote kaviumba kutokana na maji. Na ukisoma katika aya ya 30 ile tuliyokwisha kuiona hapo katika suratul al-anbiya, tumeshaona kwamba aya hii inatuonyesha vitu vyote vimeumbwa kwa maji. Ina maana maji yaliumbwa mwanzo, vitu vingine vikaumbwa kutokana na maji. Sasa Allah anaonyesha kwamba wakati arshi inaumbwa na maji yalikuwepo yakaumbwa, Mungu akaibebeba akaibebesha arshi juu ya maji. Swali, ikiwa arshi ilibebwa na maji wakati Mungu hajaumba chochote, maji yalikaa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Maana kwa hajaumba mbingu, hajaumba Jupiter, hajaumba Uranus, hajaumba Mars, hajaumba Pluto, hajaumba Mercury, hajaumba sayari yoyote unayojua wewe. Wakana arshuhu ala almai. Kwa ufundi mkubwa arshi ya Mwenyezi Mungu wakati huo ilibebwa na maji. Wakati arshi iko juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Na maji yote katika ardhi yanakaa juu ya mgongo wa ardhi. Iwe kisima, iwe bwawa, uwe mto, iwe bahari, iwe mfereji, iwe dimbwi, yako juu ya nini? Ya bahari. Utajiuliza, mbona kuna mengine yanasimama angani yanakuwa mvua? Yanasimama kwa kitu kinaitwa force of gravity, yani gravitation force, mvutano unaosababishwa na wa kiasili unaosababishwa na dunia na mwezi. Na ndio maana kwa mvutano huu Mungu akaumba tabaka saba juu ya ardhi alizozitaja katika surat al-Mu'minun katika sura 23 aya ya 17. Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a tara'ik, bila shaka tumeumba juu ya wanadamu hapa kwenye ardhi njia saba, step by step, moja baada ya nyingine. Na hizi zilizotajwa ni tofauti na zile zinazotajwa katika sura Al-Mulk. Mungu anasema
huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaka, Mungu kaumba mbingu saba tabaka tabaka, from layer to layer, sio zile, kuna seven heavens and seven tara'iq, yani njia saba. Kuna mbingu saba na njia saba, vitu tofauti hivyo. Mbingu saba ziko juu ya njia saba na njia saba ziko chini ya mbingu saba. Njia saba Mungu ameziumba from the bottom of the earth to 640 kilometers. Mungu kaumba tabaka saba kutoka katika tumbo la ardhi mpaka umbali wa mita kilomita 640, from layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka. Ya kwanza kabisa inaitwa troposphere, iko 13 miles from the bottom of the earth, iko maili 13 kutoka katika tumbo la ardhi. Tabaka hii ndio imebeba 99.999% ya hewa zote, ndio imebeba 99.999% ya hewa zote. 78% ni hewa ya nitrogen, 21% ni oxygen, 0.03 carbon dioxide, inakuwa 93.00, zinabakia 0.07 hewa zilizobaki. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu huyo, huyo nani mabwana? Mungu anakupa vitu ndani ya Qur'an. Tazama physical geography ndani ya Qur'an. Mungu anazungumza na watu wa university hapa, katuacha sisi wa darasa la pili, anaenda na watu wa university. Mungu anasema na watu wapi? Wa university. Anasema kaumba mbingu njia saba. Ya kwanza inaitwa hiyo niliyotaja troposphere. Juu yake kidogo kuna tabaka inaitwa stratosphere. Tabaka ambayo mfumo wa tabaka la anga, katika hali ya usafiri wa tabaka ya anga, Mungu kaifunga hapo. Ndio maana tunapata kitu kinaitwa njia za mawasiliano katika hewa. Hapo ndio kuna anga la kitaifa na kimataifa. Baada ya hiyo juu kidogo kaumba ya tatu inaitwa ionosphere, tabaka yenye mfumo wa hali ya kiumeme. Radio zote na televisheni zote na simu zote mikoa duniani zinapatikana kwa sababu Mungu kaumba kitu kinaitwa ionosphere. Mfumo wa hali ya kiumeme uko hapo. Wakati umeme umetandazwa hapo, huwa unajikusanya. Ili uwe umetandazwa vizuri na mawasiliano yabaki katika wakati wake, Mungu ndio anaweka kitu kinaitwa radi. Inapopiga flash na mungurumo mkubwa, unatawanya mawimbi hayo. Ndio leo mnapata BBC, British Broadcast, KBC, Kenya Broadcast, Radio Tanzania Dar es Salaam, Radio Tumaini, Radio Uhuru. Na wakati mwingine mkagawana tabaka za Mungu, ili angaletu wa Tanzania, hili la kwenu wa Kenya, hilo la Waganda, hili la kwetu wenyewe. Mnagawana mali za Mungu. Wanagawana mali za Mungu. Ikifikia kutaja na kwambia sisi mambo ya Mungu hapa, hapana. Sisi kivyetu tu, watu wetu ndio mna Mungu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye mali hizo. Laulewa tanyoa hayana sphere, hakuna mobile phone wala radio itafanya kazi. Kwa sababu sauti zote zinapotoka katika mtambo wa satellite zinakusanywa hapo na kutawanywa mawimbi. Transistor inabeba mfumo huo wa mawimbi na kuleta katika ardhi. Ndio unavunja mitabendi mkunya kijijini kule, unatafuta BBC London, ninaona sikiliza taarifa ya habari. Watukufu wa Islam, huu muda wenyewe unanikimbia kuliko sisi, nimebakiza ngapi hapa Mungu wangu? Bado ngapi? Subhanallah. Madenya tarobo bado. Sasa Allah anasema kwamba ameumba tabaka saba. Baada ya hiyo kuna tabaka nyingine ya tatu, ya nne inaitwa thermosphere. Hiyo ndio inafanya mfumo wa hali ya joto. Sielezi, muda hautoshi. Tabaka ya tano inaitwa ozone layer, ndio inayosababisha kuprotect dunia isiangukiwe na mawe makubwa. Na tabaka hiyo ina kazi saba kubwa kuliko yoyote. Lau Mungu angeondoa tabaka hiyo, basi dunia ingebonyea kwa mawe makubwa yanaanguka kutoka kwenye sahari nyingine. Kuna mimawe inaanguka kwenye sahari nyingine na kusiangukia sahari nyingine. Lau inaangukia Mtwara, itapelekwa chini nusu kilomita. Lakini Mungu anaacha tu, yeye ana protect pale. Jiwe kubwa likianguka, likifika pale linabebwa na upepo. Kuna upepo mkali unakwenda speed ya maili 10,000 kwa sekunde. Na joto kali linalosababishwa na filtration inayofanyika pale kutokana na ultraviolet zinazoshuka kutoka katika jua. Jiwe hilo linaunguzwa moto na kubakia chenga ndogo ndogo, zinaanguka taratibu katika ardhi, kisha zinajiassemble, zinatengeneza kitu kinaitwa iron, chuma.
Ndiyo Mungu anasema katika sura Al-Hadid sura 57 aya 25, tunakuteremshieni chuma kutoka mawinguni kila siku. Mungu ana benki shehe. Benki yake ndio hiyo hapo hiyo. Vitu vikubwa hivyo Mungu anavieleza ndani ya Qur'an, na hiyo yote ni mada, ukipewa kitu unafurahi. Baada hiyo kuna thermosphere na kuna mesosphere, kuna oxosphere na kuna mesosphere. Hizo ni tabaka zingine, wakati hautoshi kuzieleza, na hizo pia sikuzieleza za nyuma, lakini nimezigusa kuonesha ni kwa kiasi gani tabaka hizo zipo. Waislamu, nataka nirudi kitu kidogo. Nimezungumzia dunia, mazingira tunayoishi. Sasa nataka nikuzungumze mwanadamu ulivyo na uwezo wa Mungu katika kukuumba. Qur'ani haija kusahau. Qur'ani haija kusahau. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amekutaja mwanadamu kwamba amekuumba katika umbile bora kabisa. Lakini miongoni mwa ubora katika maumbile ya Mwenyezi Mungu katika mwili wako ni pale Mungu alipokuumba na kukupa kitu kinaitwa akili. Uwezo ambao unapata ufafanuzi mkubwa katika moja organ, katika moja vitu alivyokuumbia Mungu kinachoitwa ubongo. Mungu ameutaja ubongo ndani ya Qur'ani. Leo kiuangalia ubongo unaona jambo dogo sana, lakini ubongo ni kitu kikubwa. Ubongo ni kitu kikubwa. Waislamu, ukitaka kujua ubongo ni kitu kikubwa, tazama namna Mungu alivyoumba ubongo na ameugawa katika sehemu tatu. Kuna cerebellum, kuna cerebrum na kuna medulla oblongata. Aina ngapi hizo za ubongo? Tatu. Tatu inagawika kwa mbili. Haigawiki, lakini kwa moja, kwa tatu yenyewe, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kaumba kitu ambacho ndio kinakufanya wewe uwe mtu. Yaani ili uwe mtu Mungu kakuwekea kitu kinaitwa ubongo, ndio umekuwa mtu na akili zako sasa. Na ubongo unafanya kazi vizuri zaidi kuliko kompyuta yoyote duniani. Tena umeumbwa kwa akili za kiungu na unafanya kazi kwa uwezo wa kiungu. Mwanadamu akitia mkono upini kwenye ubongo kavuruga. Kuna chumba katika ubongo kinaitwa memory center, kituo cha kumbukumbu. Lau kitatumbukizwa sindano ndogo ya kushonea kwa undani wa mili nusu milimita, pakatobolewa nusu milimita, unapoteza kumbukumbu zote mpaka za sekunde 10 iliyopita. Mungu kakupa ubongo unatesa nao. Unaamini yupo Mungu, unaweza ukasema hakuna kabisa. Maana wapo watu wasema hakuna kabisa, kama Yuri Gagarin. Mrusi huyu aliwahi kwenda mwezini baada ya mtu mmoja anaitwa kina Neil Armstrong mwaka 69. Naye alipata kwenda mwezini mrusi huyu. Alipoulizwa habari za Mungu, anaulizwa katika kituo cha satellite pale Urusi. Unasemaje uko unamwona Mungu? Asema huko hakuna hata Mungu, simuone. Wanamuuliza eti yuko mwezini, Mungu akae mwezini, huyo Mungu Karagosi. Wanaulizana sasa huyo Mungu hata nyumba zake uone, sasa sioni nyumba wa miguu ya wanawe wanapochezea. Mungu kwa ufundi mkubwa, baada ya kufurizo, wakati anachomoka katika chombo kile, katika dunia, katika mwezi, alipoingia kwenye chombo, badala ya kuruka ili kirudi duniani, kikaruka kikapotea mpaka kesho kutwa. Si umesema Mungu hakuna? Sasa wewe utatuambia huyo aliyekuchukua nani? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mwanadamu kukupa ubongo. Ubongo ambao ndio unafasiri sensi zote za mwili, na hiyo ndio gearbox ya mwili wako inayocontrol mfumo mzima wa sensi katika mwili. Ndio maana leo ukiitwa unapata kujua kuitika. Ukiitwa mfano Juma, sauti hiyo ikitokea hupati tabu, unaitika tu. Lakini swali, wewe Juma tangu umeitwa mpaka unaitika, unajua ubongo unafanya kazi ngapi na kwa spidi gani? Tangu mtu unaitika, unaitwa mpaka unaitika, ubongo unafanya zaidi ya kazi 7 na sio chini ya kazi 14, kwa haraka zaidi kuliko kubonyeza switch ya umeme na kaa kuwaka. Yaani tangu umeitwa Juma, ubongo umeshafanya kazi 7 haraka zaidi kuliko kubonyeza switch ya umeme na taa kuwaka. Ni kwamba unapoitwa Juma, sauti ikienea, basi kila sikio lililosikia sauti, kwanza ubongo sharti ushughulike kwa sauti hiyo, maana ndo kazi ya ubongo. Sauti inabebwa na sikio, inasukumwa katika ubongo. Ikifika katika ubongo, kwa sababu ni sauti ya wito, ubongo shapata taarifa kwamba huu ni wito. Sasa ili ujijue kwamba wewe ni Juma, ubongo wa kila sikio lilosikia sauti hiyo unavuta faili ya jina lako binafsi na linasomwa kwenye kichwa chako. Yaani automatically inasomwa ile
faili yako kwamba wewe unaitwa Abdulrahman aliyeitwa Juma. Unapata majibu asitwi mimi kumbe Abdulrahman mimi si Juma unaenda zako. Ndio pale unasikia sauti lakini uitiki wala ugeuki maana unajijua sio mimi. Yaani ubongo saleta faili ishasoma na ushakupata taarifa sio wewe. Lakini wakati huo ubongo una uwezo wa kufanya kazi kinyume. Ukawa pengine wewe ni Juma na mlipoitwa ni sokoni mko wengi. Utajijuaje sasa kwamba Juma wewe ndio ulioitwa? Faili itasomwa, majibu yatakuja wewe ndio Juma. Lakini kabla hujaitika, ubongo utafanya kazi nyingine ya pili. Utakwenda tena kwenye memory center, kituo cha kumbukumbu na kwenda kuvuta sauti zote zilizohifadhiwa katika kichwa na kuchukua mfumo wa sauti iliyoletwa kisha kuilinganisha na sauti zote ulizorekodi kichwani kwako ili upate majibu naitwa mimi kwa sababu anayeniita ni Dr. Sule. Huyo ndio Mungu. Kompyuta ya nani inafanya hivyo? Lau ungekuwa mnatumia kompyuta, ukiitwa saa 2 unaitika saa 2 na nusu. Maana mpaka utafute mouse ufungue, ukliki utafute file na program, ukliki uulize majibu yapatikane, ukomandi kompyuta itoe majibu, ndio upate majibu. Akumbe mimi sasa unatafuta mfumo wa kuitika kwenye mouse. Ingechukua muda gani? Mungu anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Katukuka Mungu mbora katika umbaji. Maneno madogo ukiona yana tafsiri pana yanatisha. Kwa hiyo kazi ya pili ubongo unakupa taarifa kwamba aliyekuita Dr. Sule. Lakini kabla hujaitika ubongo utafanya kazi ya tatu. Si ushajijua kaniita Dr. Sule? Inavutwa sasa faili ya Dr. Sule kabla hujaitika ili isomwe faili yake kichwani kwako na mahusiano gani? Analetwa Dr. Sule kichwani na kumbukumbu za habari zake zote. Ikiwa mlielewana, ubongo unakupa taarifa kwa bashasha. Ndio pale unatoa taarifa kwenye misuli ya uso ikunjuke na moyo na tabasamu, paji la uso lije kwa tabasamu. Unamgeukia uliyekuwa unamuita, anakupokea kwa bashasha. Ikiwa mligombana, ubongo unatoa majibu kabisa. Huyo Dr. Sule mlitukanana juzi, hakufai kabisa huyo. Huyo ni hasimu wako mkubwa. Hapo pengine akutafuta na kisu hapo, usije ukakubali kuitika. Ubongo unatoa taarifa kwa miguu. Bwana miguu, hakikisha unakwenda mbio sasa. Maana huyo anaita ni adui. Ubongo unatoa taarifa, huyo anayekuita adui sasa hapa anakutelea. Miguu inaambiwa ichanganye, kichwa kinaambiwa koma, hamna kugeuka, mdomo tulia usijibu. Mtu anaitwa lakini anaendelea hapo. Ukiwa naye karibu kimwambia wewe si unaitwa, kwa sababu achana naye huyo. Mtu anawapi, maana anajua kinachofuata akifanya. Allah anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora katika uumbaji. Kazi ziko 14, hatuwezi kueleza zote. Mwisho wangu ilikuwa saa 12 kamili. Na hapo nimeshakula shida ka ngapi Mungu wangu? Bado dakika 7. Waislamu, nataka niwaambie ubongo unafanya kazi kitaalamu zaidi. Kwa hivyo Muislamu, fika mahala jua kwamba Uislamu ni kitu kinatisha. Muislamu, fika mahala jua kuwa Allah anatisha. Inshallah habari hizi za ubongo na vitu vingine. Mimi Dr. Sule ni muhadhiri kama mnavyoniona hapa, na speech namna hii, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo ninapozungumza vitu au vitu nikivyovisoma na kuvikompea na Qur'an, najaribu kuviweka katika maandishi ili niviache kwa jamii, jamii faidike kwa vitu hivyo. Kwa hiyo mada hii niliyoeleza hapa kwa kifupi na vitu nilivyogusa hapa kwa kifupi tangu nimesimama, utavipata katika kitabu nilichokiita Qur'an katika karne ya sayansi na teknolojia, kilichochapwa mwaka huu mwezi wa 8 nchini Mombasa na kampuni ya Nisha Printers. Hivi sasa ukitoka hapa baada ya wakati kwenda kuswali au namna gani, ukitoka hapo nje inshallah utavipata vitabu hivi. Gharama ya kuchangia chapishaji ni shilingi 1000, tuseme inshallah. Najaribu kutoa elimu hii na vijijini ipelekwe, maana mimi siwezi kwenda sehemu zote, niko watu wa nchi nzima hapa. Sasa na wewe peleka ujumbe kule mbele ya safari, lakini kwa kumalizia, kwa kufanyaje? Kila shekhe aliyesimama hapa alikuwa anaikonvince jamii ya Kiislamu isifarikiane. Nakumbuka hilo. Mimi nataka nikukumbusheni na mimi, maana kama wenzangu wakitoka mimi siwezi kuacha kukazia. Hakuna jambo kubwa kama kukaa pamoja. Lakini Waislamu, mimi nataka nikumbushe kwa mipito ya kisayansi, tuseme inshallah. Kwa Uislamu unatisha wewe. Nataka nipite mipito ya kisayansi. Waislamu, duniani Mwenyezi Mungu alipoteremshia Qur'ani iwe kitabu cha mwongozo, akatupa kitu kinaitwa Qur'ani, ndio mwongozo huo. Akatutajia vitu vingi ndani ya Qur'ani.
Kwa ufundi mkubwa katika kitabu hiki, Mungu akawataja wadudu. Qur'ani imetaja wadudu sita. Wadudu wangapi mabwana? Na wakumbuka mimi, kama kuna wengine inawezekana. Lakini katika hizo sura mimi nawakumbuka sita. Kuna kipepeo, kuna dudu chungu, kuna inzi, kuna nyuki, kuna mbu na kuna buibui. Buibui spider ametajwa katika sura ya Al-Ankabut, sura 41 aya 29. Na ametajwa nyuki katika sura An-Nahl aya 68. Ametajwa inzi katika sura Hajj aya 73, 72 nadhani. Na ametajwa mbu katika aya 26 ya sura Bakara. Wadudu hao wametajwa ndani ya Qur'an. Lakini mimi nakuhusieni juu ya mdudu mmoja nyuki. Maana Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Maisha ya nyuki ni dalili na mazingatio kwa watu wenye akili. Waislamu Mungu asingesema bure maneno hayo. Ndio maana anasema wa auha rabbuka ila nahli an yatakhidhi min aljibali buyutan wa min ashjari wa mimma ya'rishun. Alipeleka Mola wako ufunuo kwa nyuki jike, nyuki jenga katika nyumba unazozipenda, kwenye majabali, kwenye miti, au kajijengee katika sehemu anazojenga wanadamu. Mungu anasema hivyo karne ya saba. Wasomi wa kisasa wamekubali haya karne 21. Wanasema kuna mina bees, carpenter bees and the leaf cutting bees. Kuna mina bees, carpenter bees and the leaf cutting bees. Kuna nyuki anaitwa mina bees, nyuki wa kwenye milima. Kuna carpenter bees wa kwenye miti and the leaf cutting bees, nyuki wa sehemu zinazojengwa na wanadamu. Nyuki wako namna ngapi? Tatu. Mungu alisema tu au harabuka ila nahali anitakhdhi min aljibali buyuta wa min ashjar wa mimma ya'rishun. Qur'ani imeleza nyuki anajenga sehemu tatu, wasomi wakajistukia wanawapa na majina, anasema kuna minabis, carpenter and leaf cutter. Lakini pamoja na hayo Mungu anasema katika aya ya 69 pale, baada ya kusema kwamba katika matumbo yao vinatoka vinywaji vyenye rangi tofauti tofauti, fihi shifaa linnas, kwa vinywaji hivyo kuna dawa kwa watu, Mungu akamaliza akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, maisha yao ni dalili na mazingatio kwa watu wenye akili. Kwa nini Mungu anasema ni mazingatio na dalili kwa watu wenye akili juu ya wadudu hawa? Kwa sababu nyuki wanaishi mfumo wa kutegemeana na kushirikiana. Nyuki siku zote katika makundi, kwanza wako namna mbili ya nyuki. Kuna nyuki wanaitwa social bees na kuna nyuki wanaitwa solitary bees. Kuna kundi la social bees and the solitary bees. Kuna nyuki wana tabia kuishi wengi wengi katika kundi. Hawa social bees wanaishi kati ya nyuki 300 mpaka 300. Na solitary wanaishi kati ya nyuki 25 mpaka 50 katika kundi moja. Lakini wawe social au solitary, Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Maisha yao ni dalili kwa watu wenye kuzingatia kama mtatumia akili. Kwa nini Mungu anasema wana mazingatio? Kwa sababu nyuki wanaishi kijamaa wakifanya kazi kwa ushirikiano, na kila nyuki kapewa position yake utendaji kazi akiheshimu nafasi ya mwenzie, kwamba hiyo nayo inasaidia mchango katika kundi lao. Wizara ya kwanza kabisa ya nyuki ni nyuki wanaoitwa kundi la queen, yani queen bees. Hapa ndipo anapotolewa mtawala, malkia, na nyuki wanaongozwa na mwanamke. Nyuki jike ndio kiongozi. Lakini wakati mwingine unaweza kutazama mfumo wa kiutawala katika nyuki ukawa bora zaidi uongozi wa mwanamke kuliko mwanamume katika Uislamu. Yaani nyuki mwanamke anaweza kuongoza kundi bora zaidi kuliko mwanamke katika Uislamu, mwanamume katika Uislamu. Akawa kiongozi ndio akawa faraka na ndio akavuruga watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyuki wanaongozwa na mtawala mwanamke, na ana kazi zake nyuki huyo mwanamke. Moja ya kazi zake ni kupandwa. Nyuki huyo anapandwa katika tabaka ya pili inaitwa stratosphere, nilieleza hapo nyuma. Kwa nini anakwenda kupandwa huko? Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika hiyo tabaka hiyo kuna hewa nzito ya mvutano. Nyuki wanapokwenda hapo, kwa kawaida yeye anapokwenda hapo, yule nyuki mwenye afya dhaifu kama Dr. Shuli anakufa kabla hajamfikia jike. Kwa jike linalompanda linataki dume linalompanda tukaliwe na nguvu. Anapandwa hivyo ni kuonyesha katika Uislamu mwanamume lazima uwe na nini? Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Mwanamume hutakiwi kuwa bwegebwege katika Uislamu. Ukipigwa kabari tu, mama yangu, chukueni, mimi sirudi tena, ziko kwenye mfuko na nyingine kwenye socks, ubwege huo. Allah.
Lakini tukiwafundisha watu wachukue zile self defense wakasema vijana siku hizi wanafundishana uhuni wanataka wakae misikitini wapigane. Na bwana tupigani tunajifundisha karate kwa sababu mafundisho ya Uislamu. Mtoto wa Kiislamu awibwege. Mtume sasa anasema Muislamu kivamiwa na majambazi pigana. Ukiua yule aliyekufa na kwenda motoni naona andikiwa thawabu umeua katika vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiua unahesabika umekufa jihadi kwa kutetea mali yako. Tunatetea mali zetu. Takaje mimi bwege bwege mzee. Lazima niwe kidume. Ebo, wataka nipige kamba tu. Sasa nifanyeje sasa? Basi hata hizi nazo haiwezekani. Nimeelewa vizuri. Mimi shehe kweli lakini kwa hizi natisha. Si unaona mguu wangu hapo ulipo? Niko kwenye step hapo. Ulikaniangalia nipo kwenye step Amir Hamza. Naweza kugeuza vyovyote huu. Sio mguu mdogo. Kwa hivyo Waislamu kinachotakiwa kifahamike kwenye nyuki kuna mazingatio. Kuna wizara ya pili inaitwa drowns, madume. Hayo ndio yanampanda malkia. Kuna wizara ya tatu inaitwa field workers B, wavunaji. Hao ndo wanakwenda kuvuna. Mungu kawajalia nyuki yao wana vikapu kwenye miguu na wana uwezo wa kuswim katika hewa bila ya kuyumba yumba. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fasiruki subu la rabbiki dhura. Rukeni nyuki katika njia ya Mola wenu iliyofanywa kwenye pesi kupitika. Maana anapokwenda kwenye ua ambalo lina uwezo wa kutikisika na likasababisha unga kumwagika, basi ana uwezo wa kuganda hewani kisha akarua akafanya prrr, akapeleka mikono ya mbele bila ya kutua yeye mwenyewe akavuna unga kwa kiganja chake. Mikono ikijaunga inabidi uunga ubebe na kusafirisha katika sehemu ya kuvunia ya kukorogea asali, lakini hana pesa za kununulia kikapu. Mungu kamjalia nyuki aliye katika kundi la insect mwenye kichwa kifua na tumbo, ana miguu sita na rungu moja na antena mbili na macho matatu au mawili kulingana na kundi la aina ya kundi la nyuki. Amejaliwa katika miguu miwili ya nyuma ya mwisho. Katika fundo ya pili kuna vikapu kitaalamu vinaitwa basket pollen, vikapu vya kubebea unga vyenye vifuniko vyenye kufunga na kufungika automatically. Akivuna unga akisogeza mkono kifuniko kinafunguka, akitia unga kifuniko kinafunga, hata maili 600 tembe ya darubini haianguki. Kwa hiyo anavuna pale anakwenda kwenye maji kwenye kiini cha ua ile, anakunywa maji anajaza kwenye tumbo anakwenda kwenye mzinga. Anamwaga unga anamwaga maji kamaliza kazi. Yeye kukoroga asali ajui. Mtaalamu wa kukoroga asali ni nyuki mwingine. Kundi la nne wanaitwa nurses B. Hao ndo wataalamu wa kudairuti asali. Na asali wanaidairuti kulia kuelekea kushoto. Yaani inapopangwa ule unga hapa unga wa miti unapangwa katika safu moja. Unga wa kuiba kwenye maduka ya watu unapangwa kwenye safu moja. Maji ya mifereji ya chooni inapangwa kwenye safu moja. Maji ya mabomba inapangwa kwenye safu moja. Wakimaliza wanaondoka. Wale wachakorogaji asali wao ndo wanajua sasa. Wakija wanajua huku ndo kulia na huku ndo kushoto. Wanakoroga hivi mpaka mwisho. Wanakoroga hivi mpaka mwisho. Kisha wanachanganya, inachukuliwa pale inavundikwa, inatengenezwa gome, inajazwa joto, inawiva, wanafungua gome, asali imetoka, ishapata rangi na utamu unakunywa, fihi shifa ulinasi, umepata dawa bila kulipia kodi. Yaani yao kazi yao ndio hiyo. Na wana kazi nyingine kulea watoto, vidume au kwa kulea watoto wanatisha. Maana mtoto wa nyuki tangu siku anazaliwa mpaka siku anaruka anachukua siku sita. Lakini tangu anazaliwa mpaka anaruka anahitaji huduma mara 8750 kwa muda wa siku sita. Kila mtoto ikipungua moja mtoto anatoka taila. Sasa niambie wewe Muislamu unayefika mahala unabeba mimba miezi 9 kisha ukipuchua unakwenda kufutia kwenye fuko la rambo unatupa. Enyi watu mnaotupa watoto mliowazaa mtamwambia Mungu. Mbona kuku atupi watoto wake? Akipigwa mimba anakaa kuku anakuta mayai kwenye kikuta analalia siku 21 kuku azipungui hizo. Na ndani ya siku 21 yani wiki 3 kuku anahakikisha anakuwa juu ya yai katika masaa 24 lazima awe juu ya yai chini si chini ya masaa 21. Anakaa mpaka masaa 23 lisali moja tu anatoka kwa ajili ya kula. Tena kwa kipindi anaogopa mayai yake yasivize. Akimaliza hapo akitotoa jua mwezi mchanga vumbi mvua anatembea nao kwenye maji. Kiko hapa, kiko huku, kiko hapa, kiko huku. Akimaliza hapo mpaka anakisha anapambana na wadudu mbalimbali kuhakikisha asichukuliwe asae watoto wake. Ujamuona kuku hata siku moja kasusa, asubuhi kakongoa watoto, kaamua sasa kuwa kanyaga kanyaga baada ya kutotoa, eti kakasirika kwa sababu jogoa kubeba kapula pumba kuleta. Mshamuona jogoa akitia mimba anaenda zake, jogoa anabeba kapula pumba anaenda zake. Ushaona wapi kuku kaua? Muda umekwenda sana.
vitu hivi vya nguvu lakini wakati wake hautoshi. Na inshallah hivi sasa kwa sababu inakuja zamu ya kidume kingine hapa. Nimemaliza. Hizo dakika 15 tayari. Kwa hiyo nimalize mpaka baada ya maghrib. Nimepewa golden chance, yani nimalize dakika zangu. Mpaka adhana. Na bwana nimepewa nyongeza hapa. Inshallah. Na mimi sitaki nitumie vibaya. Sasa kwa sababu unatakiwa ubakie muda wa kutawadha, na dakika ngapi? Tuna swali na dakika ngapi? Tuna swali na dakika 28 na hapo. Tutaswali na nusu inshallah. Waislamu, mimi nataka niseme jambo moja. Hivi sasa kwa ajili ya muda huo na mambo yamekuwa mengi, hata nikisema hizo dakika 10 nizitumie nitaanza kitu nitakutieni hamu. Alafu hiyo hamu yenyewe pia isifike mwisho. Mimi ninachoshauri ili kufanya kazi na Dr. Sule na kumpa nguvu katika utendaji na kubeba ujumbe wake ambao ndio lengo la kukutana hapa tupeane ujumbe au sio? Ujumbe wangu mimi binafsi ni spendi upite hewani. Na Mungu ameniruzuku hilo, inshallah kuna vitabu. Sasa mimi naona bora kipindi hiki tukichukue nafasi hiyo kwa wale ambao wataona ni vizuri zaidi kuchukua ujumbe huu na kuupeleka katika majumba yao, basi tutumie nafasi hii. Kitabu kiko pale nje, Waislamu wote elekeeni hapo, mtamkuta ustadhi alikadogoa na kitabu, unatoa 1000 unachukua kitabu. Vikiisha tutawapa taarifa vitapatikanaje baadaye. Lakini vitabu haviko vingi sana. Gharama kuchangia ni shilingi 1000 na wakati huo tutaendelea kuchukua udhu. Baada ya kuchukua udhu tutarudi kuswali. Tukimaliza kuswali mtatulia kidogo, vitu vitaletwa na dhani taratiba itaendelea hapa, mtaelezwa nani anaendelea. Lakini pia kuna vitu vingine kutoka kwa mdogo wangu Alhabibi Shepiringu na yupo hapa nyuma. Mtu mdogo kwa maumbile ukimuona, lakini vitu vyake vinatisha. Na ameniambia kaka, leo mimi nataka nipite mambo reproduction. Nataka nipite mambo ya uzazi. Nataka nimuonyeshe mtoto anavyokaa katika viza vitatu ndani ya Qur'ani. Nataka niwatajie Waislamu namna mtu anavyoumbwa. Mimi nimeizungumza dunia na mtu kidogo, yeye atakuja kukupa wewe ulikuwaje kwenye tumbo na mimi. Leo utakula vitu mpaka utafurahi, tuseme inshallah. Ijitimai ya Mtwara itaonyesha vitu mpaka kila mtu atafurahi, tuseme inshallah. Waislamu mwisho, wa billahi tawfik, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله لا شريك له صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبنز الإسلام بعد يكم شكر من يزمنه سبحانه وتعالى لكم تكيا زيادة رحمة كينغوزي وأمة الحبيب بنتم محمد صلى الله عليه وسلم kama alivyosema Amil Hamza hapa, mada au maudhui inayokusudia kuizungumza mimi kwa kipindi hiki ina title ama jina lisomekalo Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia.
mada yenye title isomekayo Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia. Na ndani ya mada hii nitakuwa na nukta tatu za msingi ambazo kati ya hizo tatu moja nitaigawa kuwa na kifungu cha A na B ili niweze kutoa vipande vipande vya mambo na inshallah tuweze kuifanyia kazi kwa pamoja. Wapenzi wa Uislamu, dunia inasema imeingia katika karne ya sayansi na teknolojia, karne ya 21. Washirikina mwaka 2000 wanasema wameingia katika karne ya sayansi na teknolojia. Baadhi ya jamii imefikia hata kuchomana moto kwa sababu wanasema dunia imekwisha. Wakati jamii inaingia katika karne ya sayansi na teknolojia mwaka 2000, Waislamu tulishaingia katika karne hiyo tangu karne ya 7. Wakati jamii inaingia katika karne ya sayansi na teknolojia mwaka 2000, sisi Waislamu tangu karne ya 7 tayari tulishaingia katika mfumo huo wa kisayansi na teknolojia. Kuingia kwetu karne ya 7 kunatokana na mafundisho ya Qur'an. Zama Mwenyezi Mungu alipomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitabu cha Qur'an, basi tayari jamii ilishaingia katika karne ya sayansi na teknolojia. Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Qur'ani karne ya 7. Watu wa history wanasema ameteremshiwa Mtume Qur'ani kwa muda wa miaka 23. Na alianza kuteremshiwa kitabu hiki akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hivyo Qur'ani na maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanakuwa ni maisha ya miaka 63, na Qur'ani imeteremka ndani ya miaka hiyo katika miaka 23. Mwaka wa 611 hadi 633 Qur'ani iliteremshwa. 611, 623 Qur'ani iliteremka Makka. 623, 633 Qur'ani ikashuka Madina. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Mtume sallallahu alayhi wa sallam juzuu 30 zenye sura 114. Allah akaweka aya 6236. Akatamka maneno 76440 yaliyotengenezeka kwa herufi 322,373 yaliyofanywa katika password namba ya 19, yani interlocking system on base number 19. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi makubwa juu ya ummati Muhammad amemteremshia Mtume sallam Qur'ani yenye juzuu hizo, aya hizo, sura hizo, maneno hayo, herufi hizo. Lakini kikubwa ili kuonesha kwamba Qur'ani si kitabu cha kawaida. Qur'ani ndio muujiza. The first and the last revelation, ndio mwanzo na mwisho katika funuo. Mwenyezi Mungu amemfanyia Qur'ani kuwa ni kitabu chenye password namba. Jamii yoyote katika ardhi hii inapotengeneza jambo lake ili kulithibitisha la kwake, huwa inakuwa na tabia ya kutengeneza mazingira ya utambuzi wa kitu chenyewe. Ili leo ujue hii ni gari ya Mjapani, ina mihuri na chata za Kijapani. Ili leo ujue kwa
kwamba nyumba hii inaingilika hivi basi na milango na vitasa vyenye funguo maalum. Basi na Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani kuwa na password namba maalum. Na password namba ya Qur'ani ni nambari 19. Kwa nini 19? Haikuwa 18, haikuwa 20. Imekuwa 19 kwa sababu katika mfumo wa hesabu za namba nzima katika mambo ya mahisabati namba ni 1 mpaka 9. Ikiwa 10 umerudi katika namba za kuhesabia na umeandika 1 unakopa 0. Ikiwa 11 unachukua 11 moja mbili unaziweka double zinafanya kuwa 11. Hii ni hesabu ya namba za kuhesabia, lakini nzima ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. 19 ni hesabu za namba 9, lakini ya kwanza na ya mwanzo na unatoa 7 katikati pale. Yani 2 mpaka 8 unaziacha, unachukua 1 ya awali na 9 ya mwisho. Hivi inaonekana kwamba Qur'ani password namba yake imechukua katika hesabu za namba nzima, huku ikibeba namba ya mwanzo na ya mwisho kuonesha kuwa Qur'ani the first and the last. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu kaweka ujumbe wa kiasili wa awali, wa sasa na ujao. Lakini watu wanaweza wakauliza, sasa tutaifunguaje hiyo Qur'ani kwa namba 19 au mnajifadhilia tu Waislamu? Password namba ya Qur'ani katika 19 inapatikana ndani ya aya ya kwanza miongoni mwa aya 6236 za Qur'ani, nayo inasomeka kama ifuatavyo ikipatikana katika sura ya kwanza Suratul Fatiha aya ya mwanzo miongoni mwa aya 7 maneno yasomekayo Bismillahirrahmanirrahim. Maneno haya Bismillahirrahmanirrahim ukiyahesabu katika herufi za Kiarabu, herufi zote zilizotengeneza maneno haya zipo 19. Takbir! Allahu Akbar! Na herufi hizi 19 tu za Bismillah ndio herufi pekee zinaigawa Qur'ani nzima katika kigawe cha 19, na ndio funguo pekee wa maneno ya Qur'ani, na ndio aya ya mwanzo Mungu kuiweka ndani ya Qur'ani katika mfumo wa Qur'ani. Tutaigawaje? Qur'ani inagawika kwa 19 kama ifuatavyo. Sura zote za msahafu ziko 114. Ukianzia Suratul Fatiha mpaka katika Suratul Nas ziko 114. 114 gawa kwa herufi 19 za Bismillah zinaingia mara 6 akibaki chochote. Ina maana 114 gawanya kwa 19 sawa sawa na 6. Maneno haya maana yake herufi 19 za Bismillah ukizizidisha mara 6 unapata idadi ya sura zote za msahafu. Si hivyo tu, hata ukitaka kujua Qur'ani imeanzaje kuteremshwa na sura ya kwanza ni ipi, basi utapata ndani ya Qur'ani. Kuanzia sura ya mwisho kabisa ndani ya msahafu, unaugeuza msahafu mbele nyuma nyuma mbele, usianze Suratul Fatiha, aanza katika Suratul Nas. Ukihesabu moja moja kurudi ndani ya msahafu, ukifika katika Suratul Alaq au Iqra, hapa utaikuta ndio sura ya 19. Yani kuanzia Suratul Nas mpaka Iqra ni sura ya 19. Ina maana hapa katikati kuna sura 19 imegawika pale pale. Ina maana 19 gawa kwa 19 inaingia mara moja, hakibaki chochote. Sura yenyewe imeanza kuteremshwa aya 5. Mtume sallam alipokuwa katika pango la Hira aliteremshiwa aya 5 ambazo aya 5 zina herufi 76 zina maneno 19. Takbir! Aya 5 za mwanzo katika msahafu
zina herufi 76. Ndiyo aya za mwanzo kuteremshiwa mtume. 76 gawa kwa herufi 19 inaingia mara 4 akibaki chochote. Ndiyo kusema 19 mara 4 sawa na herufi zote za kwanza mtume kuteremshiwa za Qur'an. Maneno yake yako 19. Ukigawanya kwa herufi 19 utakuta kuna ingia namba 1 hakibaki chochote. Miongoni mwa ufundi mkubwa Mwenyezi Mungu katika kuipanga Qur'an, ameipanga Qur'an kwa sura hizo 114, na kila sura imepewa title, yani maneno ya awali, kifunguzi. Na sura za Qur'an zinafunguliwa na maneno yasomekayo Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini cha ajabu zaidi, msahafu katika sura ya 9, sura At-Tauba, hakuna bismillah. Na kuna maelezo ya namna mbili. Ya kwanza, haikuwekwa bismillah kwa sababu surati Tauba imeonekana au imekuwa kama ni kipande cha surati Al-Anfal. Kwa hivyo haina bismillah kwa sababu iliyopo katika surati Al-Anfal inafanya inatosheleza katika surati Tauba. Takbir! Na la pili, inaonekana bismillah haipo kwa sababu surati Tauba imeteremshwa kwa sababu ya tamko la vita. Ni sura Mungu kaiteremsha akiwaamrisha Waislamu kupigana na washirikina ili kuweza kuchukua haki zao. Kwa sababu ndani ya neno Bismillahir Rahmanir Rahim kuna jina Ar-Rahman na Ar-Rahim, majina specific hadi kwa waumini, mahala ambapo waumini wanatoa damu zao. Kwa hiyo itakosa bismillah sura At-Tauba. Lakini iwe itakavyokuwa ni kwamba sura At-Tauba haina bismillah. Ina maana bismillah zote za awali ndani ya msahafu ziko 113 kwa sababu katika sura At-Tauba hakuna. Kwa jambo hili ukiigawa mara 19 utapata mafungu matano yenye bismillah 19 19 na utapata fungu moja lina bismillah 18. Na Mungu alijua wazi makafiri watakataa maneno haya. Watasema mbona bismillah zenyewe hazigawiki? Fungu moja linakuwa 18. Si unaona Waislamu wanavyojitengenezea njia sio kwa ya kweli? Mwenyezi Mungu kwa ufundi mkubwa kuonyesha Qur'ani ni maneno yaliyokamilika, akaifanya sura moja tu miongoni mwa sura zote za msahafu kuwa na bismillah. Nayo ni sura An-Naml, sura 27 aya namba 30. Mungu anarudia barua ya Nabii Allah Suleiman iliyokuwa inatoka katika mji wa Yerusalemu ikienda katika mji wa Sanaa Yemen. Wakati huu Yemen likiwa koloni la Ethiopia na akitawala Malkia mtoto wa Ethiopia akiitwa Balkis. Mwenyezi Mungu anasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bismillah hii iliyomo ndani ya aya 30 katika sura An-Naml ukiipeleka katika sura At-Tauba utafanya msahafu wote kuwa na bismillah 114. Ukizigawa kwa 19 zitaingia mara 6 hakibaki chochote. Kwa hivyo msahafu Qur'an bado inabaki nafasi ya kuonesha kwamba hakuna namna unaweza ukaifanya Qur'ani mpango huu wa 19 uepuke. Ni mpango mrefu, muda ni mdogo. Naomba tuishie hapo kwa kuwa tushaifungua. Sasa tuingie ndani tutafute aya tatu tuseme nazo. Haya izungushe Allah. Utakaa pia. Mada au point nitakayozungumza baada ya kuifungua Qur'an. Kwanza nataka nionyeshe ubora wa Uislamu, ubora wa Qur'an zidi ya kwa mijadala, zidi ya waheshimiwa na profesa wale. Na haya nayafanya au nitayasema kwa sababu jamii katika dunia imekuwa ikimdharau shehe. Dunia nzima shehe hana thamani kwa elimu. Believe or not, hivyo ndivyo ilivyo. Nenda kwenye taa. Kwa sababu shekhe anaonekana ni mtu wa mambo ya kispirituale. Akiingia kwenye mambo ya kifizikale, anaonekana kaharibu kwa sababu ishu ya shekhe ni kuitwa kwenye dua, atie ubani, apige fatha, asome dua, akaribishwe kwenye wali akishakula, shughuli yake imekwisha. Tena imefika mahala hata Waislamu wamejenga dharau kwa mashekhe.
akimwita shehe katika dua, akikaa kwenye mswala kabla ya chakula na dua, atampelekea maji kwenye ndoo. Peleka maji kwa mashehe wa kanawa. Wakishanawa wakila chakula. Sasa kinachofuata, MC msema chochote, anasimama kati kati ya hafla. Mabwana aliyekwisha kula, tunashukuru sana. Ambaye hakushiba, tunaomba radhi. Lakini chochote kitakachotokea, ndoa ya kunawa ile pale, hata shehe naye anaonesha akaona yule pale. Shehe kamaliza, anakunja wali kwenye sahani, anakwenda kunawa kwenye ndoa ya jumla. Kamaliza kazi, dua weshapata, kama maiti wao washasomewa, kama harusi ishafanyika, kazi ya dua tayari imekwisha. Shehe hana kazi tena. Kwa sababu hii, hata washirikina wanamdharau shehe. Hata elimu ya Kiislamu inadharauliwa kwa mashehe. Leo shehe anapopita katika jamii anaonekana ni mtu wa mambo ya kiroho na si mtu wa mambo ya kimwili. Ndio maana leo unakuta watu wanakwenda kutoa unasaa. Nimekuja hapa mimi mapema. Unasikia watu wa ukimwi walikuja wanatupa ushauri nasaha. Uislamu hatuhitaji ushauri nasaha juu ya ukimwi. Shauri nasaha ndani ya Uislamu umeelezwa vizuri. Tena Qur'ani imechimba mizizi juu ya swala la ukimwi. Isipokuwa watu hawataki kufuata huo Uislamu. Na ndio maana kwa taito hii ya mafundisho ya Uislamu, nchi ambazo zinafuata sheria ya Kiislamu, ukimwi hauko. Iran inasadikiwa ina ukimwi kiasi cha kiwango cha 0.01%. Ina maana ni kama hakuna mtu. 0.01 ni kama hakuna mtu. Yaani hicho ni kipimo tu, kwa sababu ndio ipo sasa, lazima pasenti itolewe. Siku na wageni mnatoka huku na ukimwi wenu mnakwenda, ndio hiyo 0.0. Lakini hilo la. Lakini huwezi kukuta ukimwi kule kwa sababu sera za Kiislamu. Saudia, 0.02, watu wachache sana. Libya na nchi zingine. Lakini ukitaka kujua balaa, tembea nchi za Scandinavia. Ni 50-45% kwenda juu. Ni kwamba anaingia na ukimwi, anayetoka na ukimwi. Kwa sababu sera za Uislamu zimetupa. Kwa hivyo tukirejea katika main topic, Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia, namna shehe alivyo na nafasi katika jamii. Ni sisi Waislamu ndio tuna jukumu hivi sasa kuielimisha jamii ipate kufahamu kwamba hakuna kitabu bora katika ardhi hii isipokuwa ni kitabu cha Qur'an. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam vitu vingi ili kuonesha kwamba Muhammad ni bora kuliko mtu yoyote. Lau jamii ingefahamu kiwango cha mtume kwa elimu, basi watu wangesalenda katika Uislamu. Lakini leo watu wamejisahau, wanadhani Muhammad hana elimu, mashehe hawana elimu. Mimi binafsi naamini hivi, katika ardhi hii tangu Mungu kaumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitakuja, hakuna dume kwa elimu kuliko Mtume Muhammad. Na hivi sasa mtume anadhihirika wazi wazi kuonekana ni dume lenye elimu. Tazama Mwenyezi Mungu alivyopingana na makundi mawili juu ya jambo fulani ndani ya Qur'an. Tuchukulie mfano mdogo wa sayari ya dunia. Dunia hii tuliyokaa sisi, ambayo wanasema ina ukubwa wa maili milioni 510. Maili ngapi? Milioni 510, miles. 71% ya dunia ni bahari na 29% ni nchi kavu. Lakini dunia hii Mungu alipokuwa akizungumza alishindana na makundi mawili, alafu Mungu akamtoa mtume kuwa kidume kwa hoja. Tena alimpa vitu huku mtume amevibeba na kuwa kwa Waislamu, ukisimama popote na profesa we kidume. Allahu Akbar. Takbir. Allah. Ili mradi tu ile Qur'ani unaifanyia kazi vizuri. Kwani Mwenyezi Mungu alipoieleza dunia na kuumbwa kwake, alipingana na watu walioharibu maandiko ya kale ya Torati na Biblia na Qur'ani, Torati, Zaburi na Injili, kuonesha kilichowekwa humo si kweli. Pia akapingana na maprofesa kuonesha wanachosema maprofesa wa sasa sio. Isipokuwa hiki anachosema Mtume Muhammad ndio sawa sawa. Allahu
subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an.